majina naitwa John Gitahi Gikonyo. Kasi yangu ni truck driver. Na deshanga gari kutoka Mombasa, Kampala, Kigali. Wellness center nimeijua kwa file nilikutwa na driver wenzangu wakanielezea file walihudumiwa. Na mmoja alikuwa mgonjwa malaria akatibiwa masaa ambaye hangeenda kwa hospitali sababu kulikuwa usiku. Na baada ya kwenda wellness center alitibiwa na akampona, of which alikuwa ni mgonjwa hangeweza kuendesha gari. Hata kama watu wengine huhudumiwa, madraifa ni sana sababu zinakuanga mahali wanasimamisha mangari zao. Sio sana niende tripu mingi bila kuingia huko. Naigianga kwa direct sababu wanakuanga na huduma nzuri. Na tena hata ukiingia huko, unajisikia mzuri kwa file wale unawakuta wanakuhudumia kwa njia ya maana. Nitajulisha madraifa wenzangu hata familia waende ili wapimwe, wajijue, kwa file hata mimi siku wanajua, nikajulishwa ili nikajua. Kwa hivyo hata mimi nitawaelezea ili wajue file hiyo huduma inafanya kazi nzuri. Kunyubiri mara tatu. Asante. Ni kwa heri. Asante sana. Asante sana.